Vijana kutoka Tandale, Bwana wabariki sana. Nafurahi kwa huduma yenu kwa namna ambavyo umetembelea ili kushiriki nasi baraka ya siku ya leo. Nawakaribisha tena, mkipata nafasi karibuni ili tuweze mwabudu Bwana katika roho na kweli. Wageni wote karibuni, ambao ni mara yenu ya kwanza kufika katika mikutano hii, nawakaribisha msisilibi, karibuni ili ya kwamba tuweze kubarikiwa. Mwombe mpiga kinanda tunapoimba kidogo, tupigie wimbo ambao naamini kila mmoja anaofahamu. Yende mbele injili hiyo, yende mbele injili ya Yesu. Sasa wewe besi unamalizia tu. Tulikuwa tunapanda kiko na waimbaji na ambao wanaimba sauti ya 7 na ya 15. Naamini mmewasikia. Jamani karibuni sana. Yesu kwetu ni rafiki. Wambiwa haja pia. Bye.
Tumeendelea kuona mwendelezo wa vipindi vyetu katika moto wetu mkuu na nasema ya kwamba tengeneze njia zetu maana muda mfupi unakuja Yesu anarudi tena. Katika siku zilizopita tukaona ya kwamba Mungu anatuambia tutengeneze njia zetu katika swala zima la mahusiano ya ndoa, lakini pia tukaona Mungu anatuelezesha tena tuweze kurejea katika habari ya kusoma neno lake, maana neno la Mungu linasimama na linadumu milele na hata milele. Tukaona ya kwamba hakuna mtu, hakuna kiongozi, hakuna mtawala aliye na mamlaka au mandate ya kubadilisha Biblia. Kwa hiyo neno la Mungu litadumu jana, leo na hata milele. Kwa hiyo halibadiliki, lipo, litaendelea kuwepo hata mbingu na nchi zitakapokuwa zimeondoka. Hiyo ni moja wala nukta moja ya Torati, ya neno la Mungu, haitakoma mpaka yote yatimie. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu siku ya juzi tuliona haya, lakini siku ya jana tukao tumeangalia juu ya swala zima la ndoa na jinsi ambavyo Mungu alielekeza toka Eden alipoona ya kwamba huyu mtu haifai kuwa peke yake, akakataliwa msaidizi ambaye alikuwa ni msaidizi wa jinsia tofauti na ya kwake. Yani alikuwa mwanaume, akaandaliwa msaidizi wa kufanana naye wa jinsia tofauti na ya kwake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba aliandaliwa mwanamke kwa ajili yake. Kwa hiyo Adamu anapozinduka kwenye usingizi anasema ya kwamba huyu ni nyama katika nini jamani? Huyu ni nyama katika nyama yangu. Na mfupa katika nini? Katika mfupa wangu. Anasema naye ataitwa mwanamke. Haja ya mwanaume kuwa na mwanamke haikuwa ya mwanaume bali ilikuwa ni ya nani? Hivi kuna watu wanasikia kweli, wananisikiliza hapa? Yaani kwamba aliona sio vyema, aliona sio vyema mwanaume huyu awe peke yake. Alikuwa ni Mungu au alikuwa ni mwanadamu? Kumbe Mungu ndipo niye anayejua wakati sahihi wa nini unahitaji nini na lini ukipate. Kwa hiyo inawezekana Mungu ameshasema muda mrefu huyu baba sio vyema awe peke yake. Na baba wa watu ameendelea kutulia miaka 20, miaka 40, miaka 50 hajaoa. Wakimuuliza mbona uko unajipanga panga? Unajipanga nini? Niko najipanga panga. Unajua kuoa sio lele mama. Ehe, lele mama uliona wapi? Na wengine wamejitahidi, wamenyoa ndevu kila aina ya matoleo viwembe wametumia. Walinyoa ndevu zao mpaka viwembe vimeanza kuwakataa. Walianza na viwembe topas. Amefahamu viwembe? Kuna viwembe vilikuwa vinaitwa topas.
walitumia vyembe hivyo. Wakamaliza. Wamemaliza matoleo hayo, wakahamia kwenye toleo jingine linaloitwa si Gillette. Kitu kama hicho nakikumbuka. Gillette. Wakatumia Gillette mpaka kampuni ikatoka kuzalisha vyembe. Wakata tena vikaja vyembe vingine. Supermax, is it? Wakatumia Supermax, wakatumia kampuni ya Supermax ikasema ni inatosha. Supermax wakachoka kutoa vyembe. Wametoka kwenye Supermax wakaingia kwenye Bwana asifiwe. Kwa hiyo wametumia kila aina ya matoleo vyembe, lakini bado vidogo vinawaambia kabisa kwamba mzee unatakiwa uoe. Maana makampuni ya vyembe vyote yametumia. Topaz katumia, Gillette katumia, Supermax katumia, sijui nini ile tena. Dolko akatumia. Ametoka kwenye Supermax sasa hivi yuko kwenye Lungu. Intimax. Jamani. Sasa wewe baba mpaka malaika kutoke. Akamwambia jamani oa. Maana wengine hata kama bahati mbaya mtu unajua daladala za Dar es Salaam hapa. Kuna wakati unaweza kumshika mtu kainua kabisa hivi. Ukipitisha kwenye kidevu chake unaweza kadhani umechana na kiwembe. Kumbe kidevu kimenyolewa hadi kimekakamaa. Kana kwamba ukipita unaweza kadhani ni madaka ya kwenye miguu kule ile miguu iliyopasuka. Mtu unachanwa ukiangalia sio kiwembe, ni kidevu kimekomaa. Lakini kina dada nao wamekomaa tu hapo hapo hapo. Poda walianza kupaka zile poda za njano wakipaka na kama msukule, wamepaka. Hey, akipaka naachia huku peusi huku peupe. Yaani kana kwamba nyumba ilipakwa chokaa, bahati mbaya chokaa ikaisha. Wakapaka, wakaja lotion wakapaka. Carolite makopo yakapakwa. Kubadilika habadiliki, akajitahidi. Hasa umri unaenda. Tanga fresh zilikuwa hivi saa 6, Tanga fresh zimeanguka kama ndala. Kuolewa haolewi. Lakini Tanga fresh inamwambia baba, ukichelewa mama utaitwa bibi. Na mimi naongea. Jamani simuolewe jamani. Kwa ni shingapi? Si shilingi 10, simuolewe sasa. Jamani Bwana awabariki. Karibuni kwenye kipindi cha leo. Yehova mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni. Asante rafiki na baba yetu unayetujali. Karibu tena kwenye mikutano hii ukatufundishe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Katika siku ile ya jana kitabu cha Warumi sura ya kwanza tukaangalia maneno ambayo Paulo aliandika nyakati hizo, lakini pia akituarati watu wa siku za mwisho, akitupa maonyo na tahadhari ya kwamba kuweni macho, maana kuna mambo ya kutisha ambayo duniani yanaendelea. Warumi sura ya kwanza 24, Biblia inasemaje? Warumi 24. Ndio. Warumi 24. Ndio. Biblia inasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Waufuate uchafu. Anasema wakaacha ufuate uchafu. Hata wakavunjiana heshima miili yao. Anasema wakafikia hatua wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu. Walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo. Wakafanya kuwa uongo, yaani ule ukweli wa Mungu swala la ndoa na mahusiano ya mume na mke waliyabadilisha, wakafanya kana kwamba Mungu alisema uongo, wakayafuata ile uongo yanayodanganya yanayoingiza katika uchafu na uovu wa ajabu. Wakakisujudia kiumbe. Anasema wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Mungu. Na kukiabudu badala ya Mungu, yaani kwamba tukaona leo kuna viongozi wengine ni wakubwa wa dini wamefikia hatua wanafanya mabadiliko, wana edit, wanabadilisha, wanarekebisha amri na maelekezo ya Mungu. Anasema imefikia hatua wanadamu
badala ya kumtii Mungu wanamtii mwanadamu aliye na uharibifu. Aya 26. Tulia kidogo. Tukaona Mungu akambariki mwanaume na mwanamke, akaambia waambatane pamoja wawe mwili mmoja. Lakini leo kuna baadhi ya viongozi wa dini ni wakubwa na wanafahamika kila kona, wanaleta mambo mengine nilio taharuki kwenye jamii yetu, ya kwamba hata wazazi wa jinsia moja wanapaswa kuheshimiwa kama wanavyoheshimiwa baba na mama. Yaani kwa lugha nyepesi, mwanaume anayeoana na mwanaume waheshimiwe kana kwamba ni wazazi wa baba na mama. Lakini mwanamke na mwanamke wanaoana waheshimiwe kwa sababu hao nao ni wazazi. Tukasema ya kwamba huu ni uovu ambao ulianza toka enzi hizo. Sodoma na Gomora walipofanya matendo haya, asila ya Mungu iliamka. Mungu akaleta makemeo, akaleta uangamivu mkubwa. Ile miji ya Sodoma na Gomora ikateketezwa kwa moto. Wale malaika walipokuwa wameenda Sodoma na Gomora wakiwa katika umbo la wanaume wawili, walienda kwa Lutu ambaye mbingu zilimuona alipata rehema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Lutu alionekana ni mcha Mungu, aliyekuwa na hofu ya Mungu, alimtafuta Mungu katika zama hizo. Ndugu zangu, niambie katika jioni hii ya leo, pamoja na uovu ambao unaweza kuonekana katikati ya jamii yetu, bado Mungu ana watu wachache ambao wanaweza wakasimama kwa ajili ya kweli yake. Yaani katikati ya machafuko, katikati ya hali ngumu ya maisha, katikati ya uovu na uchafu unaoendelea, bado Mungu anaweza akawa na watu wake wawili, hata waangamiza atakuja kuokoa. Lutu pamoja na jamii yake kuangamia, pamoja na jamii yake kuwa imechafuka na kuwa na aina ya uchafu huo, lakini Lutu kwa malezi aliyokuwa nayo, aliyofahamu watoto wake, aliyosimamia watoto wake, alijua namna gani wanaishi, wa marafiki zake ni kina nani, watu hao ni watu gani, walikuwa waaminifu mbele za Mungu. Walipokuwa wamekuja hao wageni na wale wenyeji wa mji walipokuja kuwataka hao wageni walioingia kwa Rutu, ya kwamba tunawataka hao walioingia huku, tunahitaji kuwajua. Kwa lugha nyepesi walisema ya kwamba hao wageni waliokuja huku ni kweli ni wa kiume, lakini tunataka tuwajue, tunataka tulale nao. Rutu aliyekuwa mcha Mungu zama hizo, katikati ya uovu na uchafu wa dhambi uliokuwa ukionekana, Rutu anaongea kwa ujasiri, anasema ya kwamba tamaduni sisi zetu wa Ibrania tunaomcha Mungu wa mbinguni, hatuwaruhusu wageni wakatendewa mabaya, maana tunaamini ya kwamba wageni wanapokuja ndani ya marango yetu ni baraka. Bora kwa hayo maovu mnaodhamiria kuwatendea, watendeeni binti zangu, maana binti zangu ni bikira. Wewe mama, una ujasiri leo wa kuwatambulisha hivyo watoto wako? Kama na mabinti kabisa wa kwanza hadi watatu. Yaani hawa ni wacha Mungu waaminifu. Yaani kabisa nawaambia ya kwamba kama Rutu alivyolea hata mimi nililea. Siku hizi kina mama ndio watengenezaji wa mipango kwa ajili ya watoto wao. Ambia mwanangu, kamata buzi hilo, kamata buzi. Kamata buzi usiachie, hapo kuna mpunga, kamata. Yaani mama anamchomesha mtoto kwenye buzi. Lenye nini jamani? Lenye mkwanja. Aliyesema amina kwa Bwana kusaidia. Kina mama leo wamewafanya watoto wao kitega uchumi. Mtoto anaenda kuzurura huko. Huyo ndiye mtoto aliyejenga hiyo nyumba. Kwa nini? Ametumiwa kama mtaji kwenda kujiuza, alete mapato na matumizi yasiyo na kodi. Kwa hiyo mama, mtoto ameharibika, haongei chochote, maana mtoto ndiye analeta mapato na matumizi. Anakuja na kanyama kilo moja, visamaki hapo, mama watu hana habari. Binti ameondoka siku tatu hayupo. Kwa maisha hayo ndani ya ndoa zetu hatuwezi kupona. Bwana anatuambia jioni ya leo tutengeneze njia zetu. Jamani, nipungieni mikono kama mmekwazika, mmekwazika. Mungu anawaona. Kwa sikeni hivyo hivyo. Anasema ya kwamba wakabadilisha, wakashindwa kuipokea kweli ya Mungu. Wakafuata maneno ya mwanadamu anayepata na uharibifu, wakamsujudia, wakatii. Tukaona kuna viongozi wa dini
wamefikia hatua ya kufanya mabadiliko kwenye amri 10 za Mungu. Amri ya 5 ikatolewa kuheshimu baba na mama, ikasema waheshimu wazazi, maana hata wajinsia moja nao ni wazazi. Nani viongozi wakubwa wanaongoza mataifa, ni viongozi wakubwa wa dini, lakini wameshindwa kuisimamia kweli ya Mungu. Na watu walipohalalishiwa hayo wakaoneana tamaa wenyewe, wanaume kwa wanaume wakaoana, wanawake kwa wanawake wakaoana, ushoga ukaonyesha kana kwamba ni jambo la kawaida. Bwana anatuambia jioni ya leo tutengeneze njia zetu. Hebu kwa wanafuatilia, kuna njemba hapa zimevaa suti nyeupe. Mmoja anamvalisha pete mwenzake. Kwa hiyo hawa ni Mr. and Mr. Sio Mr. and Mrs. Mrs. ni wa kike. Kwa hiyo siku hizi wanaona Mr. and Mr. Hii dunia ndiko liko fiki. Lakini siku hizi ukiangalia huko Marekani, watu wanaenda kufunga kanisani. Mwanamke na mwanamke wanafunga ndoa, wanabusiana, wanabebana. Haya mambo yalikuwa yanasikika tu mbali. Siku hizi yamefika kwenye bara la Afrika. Vijana kwa vijana, wanaume kwa wanaume wanaoana. Wanawake kwa wanawake wanaoana. Eti niambie baby, niambie dear. Hivi ni wajinga kweli hivi? Baby baby, yani mwanaume anaitwa baby. Na hebu hizo. Anaelewa kusemaje mstari wa 26? 26 anasema, ndio. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu. Anasema Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake kubadili matumizi ya asili. Anasema hata wanawake walioko ndani ya ndoa wakatamani kushiriki na waume zao tofauti na Mungu alivyoelekeza, wakidai ya kwamba wanalinda ndoa, maana nadhani ni habari ya mjini. Bwana anatuambia jioni ya leo tutengeneze ndoa zetu, tutengeneze njia zetu. Kwa matumizi yasiyo ya asili. Wakaenda kwa matumizi ambayo sio ya asili yaliyoamriwa na Mungu. Wanaume nao. Wanaume nao. Hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke. Hivyo hivyo. Wakaacha matumizi ya mke. Yale ya asili. Yale yaliyokuwa ya asili. Wakawakiana tamaa. Anasema wakiana tamaa wenyewe. Wanaume wakiatenda yasiyopasa. Ndio. Wakapata nafsini mwao malipo. Wakapata nafsini mwao upotevu wao, ndio. Aya 28. 28. Na kama walivyokataa kuona Mungu katika nafahamu zao. Anasema hawa watu walikataa mioyoni mwao kuwa na Mungu katika nafsi zao. Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Mungu akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wayafanye yasiyowapasa. Sasa hawa watu walikataa kwa namna gani? Yeremia sura ya 18 ile aya 11 anasema kwamba, haya basi tuwaambie watu wa Yuda wamsisilibii, na wenyeji wa Yerusalemu, wenyeji wa Tanzania, ukisema Bwana asema hivi, tazama nitafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza maovu juu yenu. Rudini sasa kila mmoja na aache njia yake mbaya, sitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Lakini wao wasema, hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutapenda kila mmoja wetu kwa kufuata ushupavu wa mioyo yetu wenyewe. Yaani anamwambia kwamba Mungu anapa wito wa kurejea, lakini yeye anasema ah, sasa hakuna faida. Kwanza tukiwa huko tunabana, tuoe mke mmoja, eti mara hamna mchepuko, hasa bila mchepuko inakuwaje? Ah, eti tukiwa huko wanatubana. Ah, tunataka sehemu ambayo tunapewa uhuru. Unaweza kuoa mke wa pili, akikuzingua na wake wa tatu, akikuzingua wa mke wa nne. Bwana anasema tutengeneze njia zetu. Siku hizi wanaume kuoa wake wawili kwa maana jambo la kawaida, na wasipoambiwa wanaonekana kana kwamba ni halali. Oh, dini yangu inaruhusu. Dini gani? Dini ya Biblia ndio inayotuambia majibu. Kama Mungu aliona haja ya mwanaume kuwa na wake wawili, tungeambiwa toka Eden. Yaani kama Mungu aliona haja ya mwanaume kuwa na wake wawili, angemtengenezea Adam toka wapi? Toka Eden, kabla dhambi haijaingia. Maana siku hizi wanaume wengi ni wagonjwa. Utakuwa unakula pweza. Nikisema pale zangu naelewa. Utakuta unakula pweza, unakunywa si mchuzi wa pweza.
Wanasema ile ni dawa ya nini? Hivi nini hamuelewi? Yaani ya kwamba hao wanaodai watu wawili wawili watatu watatu ndio hao wanaohangaika na pweza, wanahangaika na mchuzi wa pweza. Sasa wewe ni mgonjwa. Bado utafuta tu upate hata nguvu za kukusaidia kwenye ndoa yako, lakini bado unahangaika mke wa pili, unahangaika pweza. Umepata shida jamani, Dar es Salaam. Wamepata shida pweza. Bwana anasema tengenezeni njia zenu. Zaburi 19 aya kwanza hadi aya 4. Mungu ana mpango mzuri. Jioni ya leo, katikati ya ukimya ingoja ahadi ya Bwana. Ndio somo letu jioni ya leo. Katikati ya ukimya ingoje ahadi ya Bwana. Magumu yanapokuja, mazito yanapokuja, uchafuko wa hali yoyote unapoinuka, katikati ya ukimya unaomba Mungu kana kwamba asikii. Unapolia kana kwamba Mungu hajasikia, sikiliza habari njema. Katikati ya ukimya ingoja ahadi ya Bwana. Maana yeye ni muumbaji, anatujua. Anajua maisha yako, anajua maisha yangu. Katikati ya ukimya, katikati ambapo unapohisi ukiomba hakuna anayeeleweka, ukilia hakuna anayekusikia, endelea kungoja ahadi ya Bwana. Ingoja ahadi ya Bwana. Maana yeye ndiye muumbaji wetu. 19:1 hadi 4 Zaburi inasema. Biblia inasema. Biblia inasema. Mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Linaitangaza kazi ya mikono yake. Mchana usemezana na mchana. Mchana usemezana na mchana. Usiku utolee usiku maarifa. Usiku unapokezana na usiku mwingine. Hakuna lugha wala maneno. Anasema hakuna lugha wala maneno ya kuelezea sauti yao. Sauti yao haizikirikani. Ndio. Sauti yao imeenea duniani mote. Sauti yao imeenea duniani mote. Na maneno yao. Na maneno yao. Hata miisho ya ulimwengu. Hata miisho ya ulimwengu. Katika hizo. Katika hizo. Aliweka jua hema. Jua ameliwekea hema. Linaanza mashariki, linatua magharibi. Hakuna hata siku moja jua litaamua kutokutii sauti ya Mungu. Niomba niwaulize wazee ambao wanaanzia miaka 45 kuendelea. Sikuzi hao ndo wazee wa leo. Maana ukifika 70 lazima tukuangalie vizuri. Unakula nini? Unaishi wapi? Maana sikuzi watu wanakufa hata ajala kinua mgongo. Kwa hiyo wazee wetu wa leo ni kuanzia miaka 45. Hebu wazee wetu kuanzia miaka 45. Sasa kama una miaka 45 ungeolewa, mimi naweza kukwambia leo wewe umeshaanza kuwa mzee. Kwa mwaminifu msubiri Yesu tu uende mbinguni. Wale wazee wetu kuanzia miaka 45 ambao wanatamani tushuhudie ya kwamba kuna mwaka fulani hivi jua lilibadilisha mwelekeo, lilitokea kaskazini likaenda kusini. Kama kuna mtu hivi asimame nimpe buku 10 hapo. Asimame. Nimpe Msimbazi. Wewe. Unarudi nyuma. Takushangaa wewe. Wewe hata 30 tu utaifikia kwa shida, kwa taabu na majonzi. Alafu unasimama kwenye watu wa miaka 45. Wacha mikwara bwana. Jamani, alina ushahidi ya kwamba toka amekuwa amewahi kuona jua linabadilisha mwelekeo au linatokea magharibi linaenda mashariki? Asimame nilipe 10,000 hapa zaidi. Kwa hiyo anasema ya kwamba yeye aliyeumba ameniwekea jua. Ameniwekea jua nini msomaji? Ameniwekea hema. Ameniwekea hema. Linachomoza mashariki, linazama magharibi. Ndivyo vivyo ambavyo Mungu alipoumba akaweka maelekezo katika uso wa nchi. Huyo ndiye muumbaji wetu. Yeye ameumba kwa namna ya ajabu. Kazi ya mikono yake inashangaza. Ukiangalia nyota zinatoka mbinguni kwa hesabu yake, zinaitwa kila moja kwa jina lake. Lakini huyo Mungu wetu anazijua hadi hesabu za nywele zako. Ninakwambia ya kwamba katikati ya ukimya wa maisha yako ingoja ahadi ya Bwana. Anajua maisha yako. Anajua kutoka kwako. Anajua kuugua kwako. Anajua lini utapona. Anajua wewe utakomea lini. Anayajua maisha yako. Katikati ya huo ukimya ulioomba na kulia, hujasikia sauti yake, ingoje ahadi ya Bwana. Ingoje ahadi ya Bwana. Zaburi 68:33. Biblia inasema. Biblia inasema.
Apandaye mbingu za mbingu. Yeye apandaye mbingu za mbingu. Tangu milele. Tangu milele. Aitoa sauti yake. Leo sauti ya nguvu. 148:44. Biblia inasema, msifuni enyi mbingu za mbingu. Nanyi maji mlioko juu ya mbingu. Isaya 37:16. Isaya 37:16. Anasemaje? Biblia inasema. Ndio. Ee Bwana wa majeshi. Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe naam, wewe peke yako, ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Yeye ndiye muumbaji wetu, anatujua, ametuumba kwa sura na mfano wake, ametamani tabia yake iishi ndani yetu, anatujali, anajua maisha yetu. Pamoja na magumu ambayo inaweza kaja kesho au leo, tulia, ingoje ahadi ya Bwana. Ingoje ahadi ya Bwana. Isaya 44:24, Biblia inasemaje? Isaya 44. Ile aya ya 24. Ndio. Biblia inasema hivi. Bwana mkombozi wako. Bwana mkombozi wako. Yeye aliyekuumba tumboni. Anasema yeye ndiye aliyekuumba tumboni. Anasema hivi. Unajua kuna watu siku hizi hawaelewi. Wamepewa wajibu wa kuwalea watoto na Mungu. Wanawachukulia kawaida tu. Yaani wanachukua, yaani wanataka simple. Yaani wanachukua kawaida. Yaani ni kawaida tu. Wewe. Kuna wenzako sio wagonjwa. Hawana shida kabisa. Hata walipopima kaambiwa hata mbegu zao ziko vizuri. Wakaangalia hata milija yao ya uzazi iko vizuri, lakini mpaka leo mpaka kesho hawajapata mtoto. Wewe mama kuwa makini. Usilinde unaochezea wengine. Aliolewa tunajua hata dha. Sisi wenzake tuna mtoto, wewe mama wewe. Kuwa makini sana. Jichunge. Anasema yeye ndiye anayeweka. Anasema ya kwamba yeye Mungu wetu alituumba tumboni mwa wazazi wetu. Leo asema hivi. Asema hivi. Mimi ni Bwana. Mimi ni Bwana. Nifanyaye vitu vyote. Anasema nifanyaye vitu vyote. Nitandaye mbingu peke yangu. Ninajitanda mbingu peke yangu. Nienezaye nchi. Anasema ninaieneza nchi. Ni nani aliye pamoja nami? Katikati ya ukimya wa maisha haya, ngoje Bwana. Ni kweli kuna nyakati zingine tunapitia mambo magumu. Maisha yanakuwa ni magumu kabisa. Nyakati zingine tumeshawishika ya kwamba ukienda kwenda kujaribu huko kuna msaada. Tulipojaribika tukaenda huko, ndipo mambo yetu yakawa mabaya zaidi. Kuna neno liambia ya kwamba mimi yule mtoto wangu wa kwanza, kuna mtaalamu fulani alinipa dawa nikanywa. Huyo hiyo dawa nilipokunywa nilipata mtoto. Usidanganyike katikati ya ukimya ya kukosa mwezi wa maisha, katikati ya ukimya ya kukosa mtoto, katikati ya ukimya ya kukosa mume, katikati ya ukimya ya uchumi kuharibika, ngoje Bwana. Anayajua maisha yako. Ngoje Bwana. Daudi anashuhudia jambo hilo katika Zaburi 27. Ile aya 13. Biblia inasema. Ndio. Naamini ya kuwa mtauona wema wa Bwana. Naamini ya kuwa mtauona wema wa Bwana. Katika nchi ya walio hai. Katika nchi ya walio hai. Yani mtauona wema wa Bwana. Katika nchi ya watu walio hai. Umngoje Bwana. Anasema umngoje Bwana. Uwe hodari. Anasema mngoje Bwana. Uwe hodari. Upige moyo wako konde. Anasema upige moyo wako konde. Jipe kumilia kuwa na subira. Wakati wa Mungu ulio sahihi unakuja. Naam. Umngoje Bwana. Umngoje Bwana. 31:24 Zaburi. 31:24. Zaburi inasemaje? Biblia inasema. Biblia inasemaje? Iweni hodari. Anasema iweni hodari. Mpige moyo konde. Pigeni moyo konde. Ninyi nyote mnaongoja Bwana. Ninyi nyote mnaongoja Bwana. Katikati ya ukimya huo wa maisha, ngoja Bwana. Ndoa yako inapoharibika, mawifu yakasimama, huyo mtu aeleweke tuzalie watoto. Endelea kuvumilia, ingia ndani ya magoti, omba, omba. Ni kweli nimekwambia utazalia nyumbani na kweli ukazaa. Mwambie Yesu maneno hayo, ninayakataa kwa jina la Yesu. Ninatamani tena wakati wangu ufike na mimi nipatie mume. Mwambie Bwana, ninakungoja wewe. Katikati ya magumu yasiyowezekana, yuko Mungu aliye hai.
anayebadilisha nyakati. Zaburi 135 na ile 6. Biblia inasema, nimemngoja Bwana. Anashuhudia mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba nimemngoja Bwana. Roho yangu imemngoja. Na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana. Kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Mwandishi wa Zaburi anasema ya kwamba nafsi yangu, moyo wangu ulivyo na shauku ya Bwana, unamngoja wakati wowote. Akiamua kutenda kesho, akiamua kutenda mwakani, moyo wangu unamngoja, unasubira kuona atakayonitendea zaidi ya walinzi wanaoingoja asubuhi yao. Naam. Walinzi waingojao asubuhi. Bwana anajua maisha yetu. Yale magumu yasiyowezekana, yeye anaweza kutatua. Yale mambo yasiyowezekana, walisema ya kwamba hutaolewa, habari njema ni kwamba baada ya mikutano hii Mungu atafungua baraka. Wachuma watakuja kwa kukimbizana, yani watakugombania kana kwamba ni mpira wa kona. Amen. Wakili sasa unamwangalia, yule atajibu kuchomeka, hebu kaa pembeni kwanza. Wanazibiwe. Amen. Yani utachagua kama unavyotoa chuya kwenye mchele. Huyu muongeaje sana, tutapata shida. Sogeza pembeni. Hallelujah. Huu ni wa kiroho, tutaomba sana huko tumbani. Kwa hiyo tutafuta mengine wanafunafu. Kwa hiyo Bwana anaenda kufungua mambo yako kwa jina la Yesu. Yale yasiyowezekana anayafanya yakawezekane katikati ya ukimya. Mngoje Bwana. Amen. Maana hata biashara yako inaenda kuamka. Isaya 40. Aya ya 21 hadi 32. Siku moja nilikuwa nimeenda Kenya kwa ajili ya mahubiri. Akaja dada mmoja ambaye alikuwa ni mgonjwa, amehangaika kwa miaka 15. Huyo dada alitamkiwa na mzazi wake ya kwamba wewe kuolewa, labda mimi nimekufa. Hutaolewa, labda mimi nimeingia kaburini. Kwa nini? Binti huyo alikataa kubeba mikoba ya mama yake. Sio mikoba, maana hapa kuna mama anawaza mikoba tu. Kesho marejesho. Vimewatesa, hata neno la Mungu hawaelewi. Hiyo kwamba kichaka tu anawaza marejesho. Kule msisiribi tuna kikundi marejesho. Jamani kina mama, achaneni na marejesho, njoni kwa Yesu. Marejesho atawaua. Jamani pole, na mimi na maneno magumu. Achaneni na marejesho, njoni kwa Yesu. Huyu dada akakataa kubeba mikoba ya mama yake. Mama yake alikuwa ni mtu anayewanga sana. Kwa hiyo mama huyo akamwambia binti yake, ninakaribia kufa, ninatamani nikupe mikoba hii. Yule binti akasema ya kwamba hapana, mimi namtegemea Mungu, sitabeba mikoba hii. Mama akamwambia, unajifanya wewe ndio unamjua Mungu wewe. Sasa utaolewa. Akamwambia, unaona nilivyomfanya baba yako? Mimi ndiye niliyemuua nikamtoa sadaka. Unamwona kaka yako fulani alikufa, sasa ilikuwa naomba nini nini? Sio mwingine, ni mimi. Sasa jichanganye, utawafuata wale wengine. Yule binti alipoambiwa hivyo, usiku huo alitoroka akakimbia, akasafiri mwendo mrefu akaenda kwa shangazi yake. Alipofika kwa shangazi yake, yule mama akaanza kutuma makombora yake kwa giza akimshambulia yule shangazi yake. Shangazi mtu naye alikuwa mganga wa kienyeji. Wakapambana. Shangazi anamwambia yule binti kwamba sasa ili ushinde, lazima nikupatie mikoba ya uganga wa kienyeji. Uwe mganga wa kienyeji ili tuweze kufaulu vizuri. Binti akasema hapana, haya mambo mimi siyataki. Akamwambia uletaki, hutakuja kuzaa hata siku moja. Alipomwambia hutakuja kuzaa, toka siku hiyo siku zake hakuziona tena kama mwanamke. Akiwa binti mdogo kabisa, amehangaika kwa miaka karibu 20 kitu, amehangaika, ameteseka, siku zake hazioni, tumbo linavimba, baadaye linapotea, tumbo linajaa, linapotea. Hivyo hivyo miaka ikaenda, miaka 10 ikapita, hadi ikafika miaka 15. Maisha hayo yamekuwa magumu, haoni njia tena. Mkutano ile tulipokuwa tunaendelea na maombi, kumbe ndipo huo hiyo wiki iliyokuwa imepangwa kwa ajili ya kukomesha maisha yake asingekuwa hai tena. Tulipoomba naye, tukaomba naye, yule binti alikuwa amefungwa na mapepo mengi sana. Tukaomba naye, alipofunguliwa kawa huru. Yule binti wiki hiyo hiyo akaanza kuziona siku zake. Kwa hiyo kina mama wengine wanaweza kwamba eti akiziona siku zake anapata asila, yana peni. Wewe
wenzi wanatamani tu hata waone hata kidogo. Lakini hiyo ndio inakudhihirishia kwamba Mungu yupo. He's a creator. Ni muumbaji. Dhambi ilipoingia akatoa maelekezo ambayo kina mama leo ni experience, lakini katika ile nchi mpya Bwana anasema ya kwamba maumivu na maombolezo yatakoma. Wanadamu wanapofunga mipaka ya kwamba hakuna njia, hata kabiashara yake kataisha, tutakamaliza, tutamuona, ndipo Mungu anaposema ya kwamba wanapokurudisha sifuri, mimi nitakupeleka hadi 100. Bwana asifiwe. Amina. Wanaposema hivi, na hapo ka shepu eti ana mguu wa bia. Ngoja tuone kama Mungu atakuwa kaspoku. Yaani Mungu yuko tayari akurudishe kwenye kamguka spoku. Alafu kupandishe uwe kwenye ukafikia hatua uwe na mguu kama wa diaba. Yesu nadhani mguu wa bia tu. Kwa nini msemi mguu wa diaba? Ana uwezo huo. Ana uwezo wa kulistart kuanzia mwanzo kabisa. Anaweza. Wanaposema haiwezekani, yuko Mungu aliye hai. Anaweza kutenda kwa ajili yako. Isaya 40 ile aya 21. Hadi 31 kimbia hapo. Je? Mtanifananisha na nani? Anasema mtanifananisha na nani? Basi nipate kuwa sawa naye. Anasema mnanifananisha na nini? Mnanifananisha na hirizi? Mnanifananisha na mazindiko? Ni jambo gani ambalo mnanifananisha nalo? Niweze kufanana nalo? Ni jambo gani? Anasema yeye aliyemtakatifu. Anasema yeye aliyemtakatifu ndio. Inueni macho yenu juu. Anasema inueni macho yenu juu. Mkaone. Ehe. Ni nani aliyezumba hizi? Ndio. Aleta jeshi. Analeta jeshi la nyota. Lao kwa hesabu. Anazihesabu idadi yake. Adhita zote kwa majina. Yaani Mungu alivyo hodari na mwenye uwezo wa kutisha. Zile nyota unazoziona angani, anazijua kwa majina. Na zote anazileta kwa wakati wake na zinabaki kila eneo iko mahali pake. Hakuna eneo divergent njia. Ndio. Kwa ukuu wa uwezo wake. Kwa ukuu wa uwezo wake. Na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake. Hapana mmoja isiyokuwa mahali pake. Kila mmoja iko mahali pake. 27. 27. 27. Mbona unasema hey Yakobo? Mbona unasema watu msilibii? Mbona unanena hey Israeli? Mbona mnahangaika watu wa Dar es Salaam? Njia yangu imefichwa. Njia ya Mungu imefichika, yuko kimya mno. Bwana asione. Bwana hata anioni mimi. Na hukumu yangu imempita Mungu. Lakini Bwana hajaona mashtaka yangu mbele zake. Hata siangalie. Hata Mungu haangalii. Je? Wewe hukujua? Hukusikia? Hujawahi kusikia? Yeye Mungu wa milele. Bwana muumba miisho ya dunia. Hazimii. Anasema ya kwamba yeye hazimii. Wala hachoki. Yeye hachoki. Akili zake hazichunguziki. 29. 29 anasema. Aha. Huwapa nguvu wazimiao. Anasema huwapa nguvu wanaozimia. Humuongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Asante sana. Mungu anatoa uwezo kwa wasiokuwa na uwezo. Una uwezo wa kuhimili magumu uliyoyapitia? Katikati ya ukimya ulionao, Bwana anaahidi kutoa uwezo. Katikati ya magumu unayoyapitia, nitoka muda mrefu nilipopata ule mtoto hujapata tena, ni miaka 10 sasa, Mungu anasema ya kwamba anatoa nguvu kwa wale ambao hawana uwezo. Anatoa nguvu tena za kustahimili nyakati ngumu zinapokuja maishani. Anatoa nguvu. Ayubu 39. 27 hadi 29. Kimbie hapo kwa haraka. Ayubu, ndio. Sura ya 39. Ndio. Aya ile ya 27. Anasemaje? Je? Tai upaa juu kwa amri yako. Tai anapaa juu kwa amri yako na kufanya kiota chake mahali pa juu. Sawa. 28. Ukaja barini. Anasema ukaja barini juu ya mawe makubwa yake. Anasema anakaa kwenye mawe makubwa marefu. Anasema anakaa huko. Je, tai anapaa juu kwa akili zako au kwa amri yako? Ehe. Juu ya genge la jabali. Ndio. Na ngomeni. 29. 29 anasema. Ndio. Toka huko yeye uchungulia mawindo. Yeye akiwa huko juu uchungulia mawindo. Macho yake yaangalia toka mbali. Makinda yake nayo. Kufyonza damu. Ndio. Na kwenye mauti ndiko aliko. Asante sana. Mungu anatamani kuwafananisha watu wanaovumilia. Watu wanaoingoja ahadi yake. Anatamani awafananishe kama ndege tai. Anatamani maisha yao
awafananishe kama hawa tai wanaopaa vimo virefu, wanaopaa umbali mrefu, wanaoweza kuona umbali mrefu sana. Anatamani watu wanaomwamini, wanaomtegemea, wanaomngojea wakati sahihi wa kwake, anatamani awafananishe kama ndege tai. Sasa huyu ndege tai, kwa nini Biblia na Mungu anawafananisha hawa wanaomngoja kama ndege huyu tai? Kwa nini tai? Kwa nini tusifananishwe kama fisi? Kwa nini Mungu awafananishe watu wanaomngojea kama ndege tai? Sikiliza mambo machache unatakiwa kuyafahamu kwa huyu ndege tai tunapokaribia mwisho. Jambo la kwanza, tai ni jamii ya ndege. Ni ndege. Ni jamii ya ndege. Lakini tai anapokuwa kijana, anapokuwa mdogo, anaanzia kilo 3 hadi kilo 7. Yaani tai mkubwa anafikia hadi kilo 7. Lakini tai yuko katika makundi ya aina tofauti tofauti hadi 35 tai. Lakini tai yeye hana tabia ya kula mizoga. Hali mizoga. Tai hali mizoga. Yeye anakula chakula alichowinda yeye mwenyewe. Lakini jambo lingine, kwa siku moja tai anaweza kula kuanzia kilo 2 hadi kilo 3 na kuendelea. Lakini pia tai anakuwa na mayai machache. Anaweza kuwa na vifaranga wawili au watatu, hazidishi hapo. Yaani kwa kifupi anazaa kwa uzazi wa mpango. kule kwetu kule kanda ya Ziwa tunazaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, ndio tunatulia kidogo. Lakini tai vifaranga viwili au vitatu amemaliza. Lakini wengine walipochukua agizo la Mungu zaidi nikaongezeke, walizaa watoto wakaita majina yote waliofikiria kaisha. Akaita majina ya wajomba wote wa upande wa shangazi na wabibi wote wakaishi. Wakatoka huko akaita, akaanza kutafuta majina kwenye Biblia mazuri mazuri. Akaita baba Ibrahimu, Ibrahimu baba wa imani. Akaita Yakobo. Yaani akaita majina yote. Sasa ndio amechoka hapo. Nimtana baba mmoja amezaa watoto 54. Sasa ameanza kuguna tena. Lakini tai ana uwezo wa kuishi miaka 16 hadi miaka 23, ndipo maisha yake anazeeka, anakufa. Kwa hiyo maisha yake sio mli mrefu, anazaa kwa mpango, anazaa anakuwa na vifaranga viwili au vitatu, na baada ya hapo hawezi tena kuna nini. Kwa hiyo ndio maana tai wanakuwa wachache, lakini wapo, na Mungu amewatolea mfano kwa ajili ya watu ambao wanamtegemea Mungu. Mambo ya kujifunza kutoka kwa tai. Nimesema anaanzia kilo zake, kilo 3 hadi kilo 7. Anapokuwa ni tai kubwa halizidi kilo 7. Jambo la kwanza kujifunza kwa tai. Tai ana uwezo wa kupaa umbali mrefu ambapo hakuna mnyama yoyote, hata binadamu, anayeweza kufika hilo anga akabaki kuwa hai. Hello? Yaani tai anapaa angani umbali mrefu. Anafika kwenye anga hewa zito ambapo hakuna oxygen. Lakini tai anafika huko ndio anatulia. Anatandaza mabawa yake, anakuwa na bendi hivi. Hashuki chini wala ende juu, anakuwa kama meganda. Tai anakaa umbali mrefu sana. Lakini mabawa yake akiyanyosha yanafika futi 6. Hello? Akianyosha mabawa yake futi 6. Tai. Tai. Lakini yeye anawinda akiwa juu. Yaani ili awinde mnyama anashuka kwa spidi ya hatari. Anashuka kwa spidi ya mwanga. Yaani ili mwanga uelewe spidi yake, uwe natosha afu uwache, uone hiyo spidi yake inaendaje. Kwa hiyo anashuka kwa spidi kali. Na ana mahesabu makali anapowinda. Yaani kama ameona panya yuko kwenye ile dumu la njano la blue. Kwa hiyo yule panya anakimbia kwenda kwenye ile kwenye kile kiti pale. Kwa hiyo kama yuko juu anashuka kwa spidi kali.
anajua yule panya atajichanganya atakimbilia kule kwenye tundu anaenda kumkamatia huko. Anapomkamata mnyama yoyote yule anakamata anakimbia naye juu kwenye anga hewa ambalo hakuna kiumbe chochote. Living organism ambayo inaweza ikawa na uhai. Akishafika kule yule mnyama anapovutele hewa, hewa nzito ambayo hakuna oksijeni, yule mnyama anapokaribia kufa, yule tai anamwachia. Anaangalia sehemu ambapo kuna mawe anamwachia. Yule mnyama atafika kwenye yale mawe, ataanguka, atasambaa, yeye ndio amechinja hivyo anakula nyama anaondoka. Lakini tai ana uwezo wa kuona mbali zaidi ya kilomita 10. Yaani akiangalia jicho lake hivi anaona mbali kabisa. Anaweza kuona kutoka hapa Kinondoni Mwananyamala. Anaweza kuangalia hata mpaka Chaniki. Mnaofahamu Chaniki? Zani Pastor Ndaki anapofahamu vizuri. Lakini tai wanapenda upepo wa dhoruba, kimbunga kikali. Tai anapenda mazingira hayo kuonesha ushupavu wake na nguvu zake. Lakini tai jike anapofikia hatua ya kupandwa, yale matai madume yanaenda kumchumbia. Yaani kwa lugha nyepesi anaenda kushusha mistari. Anasema unajua wewe yani nakuota. Nikiokuona kwenye maji yani nakuona kwenye maji. Nikilala yani nakuona tu, usijini sasa hilo. Yaani kile chakula nakuona kabisa. Yaani wewe ndio my hotpot, my kikombe. Ah ah, cha mwembe wewe. Kwa hiyo wale vijana wa tai wanapoenda kumchumbia huyu tai jike anayetaka kupandwa, tai jike anatoa mazoezi. Tai jike anatoa mitihani. Atakaye faulu kushinda ile mitihani, huyo ndiye atakaye muoa. Alafu huyo ndiye watakayezaa naye watoto wao. Kwa hiyo siku hiyo moja anawachukua, anawaambia natamani niwape mtihani. Yule tai jike anaenda kuwinda mnyama. Anamwona labda swala huyo anapita, anafika anamkamata, anaenda naye. Maana tai ana uwezo wa kumbeba mnyama au kiumbe chochote kuanzia kilo 45, anabeba hadi uzito wa kilo 70. Lakini yeye ana kilo 7. Kwa hiyo ninaona hapa watu ambao wana kilo 70 kushuka chini. Hii ni mboga nzuri sana ya kubebwa na tai. Kwa hiyo anabeba, anabeba, anabeba ile kilo 50, 55, 60, 70, 70 hapo. Anakubeba vizuri fyu, anaenda na wewe. Kwa hiyo tai anaweza kuwinda ng'ombe, anaweza kuwinda mbuzi, anaweza kuwinda swala, na anapomkamata yule mnyama anapaa naye juu mahali ambapo hakuna hewa ya oksijeni, ambapo wanyama wengine hawawezi kustahimili. Kwa hiyo akishampeleka yule mnyama juu, anawaambia wale vijana wa tai, anaganda akiwa na yule mnyama ametuliza mabawa yake. Anaambia sasa huyu mnyama namwachia, amekamata kwa zile kucha zake. Ninamwachia huyu mnyama. Atakayemdaka huyu mnyama kabla hajafika chini, huyo ndiye atakayekuwa atakayenioa mimi. Ambaye hatamdaka huyo mnyama, habari yake imeisha. Kwa kama matai madume yako matatu au manne, yatasema ndio mko tayari, ndio. Alafu lile jike linamwachia yule mnyama. Ninaanza kuangalia. Kwa hiyo wale sasa matai, kwa sababu kila mmoja ana bifu na mwenzake, wanaanza kukwaruzana makucha, wanang'atana njiani, wanang'atana. Kwa hiyo yule mnyama atafika chini, puu! Hakuna aliye mdaka hata moja, na wakataa wote. Wavivu, hawajiongezi, hawana vile kujiongeza. Atafanya zoezi hilo, atafanya zoezi hilo, mpaka mmoja atakaye kuja kugundua, wanapoanza kupigana wao kwa wao ili wauane, yule mmoja atakayechomoka kushuka chini kumwa yule mnyama. Na anaposhuka chini, ana uwezo wa kumwachia mnyama ashuke hata dakika 5, alafu tai ndio akafuata chini. Anakuja kwa spidi kali, akifika karibu na chini, anatandaza mabawa yake. Yule mnyama anakuja anaanguka juu ya yule yale mabawa, pi, alafu anamrudisha juu. Anayekuwa ameshinda hivyo ndiye anayeoa. Mabinti wa leo sasa wanashindwa na tai. Anapigwa mistari siku moja. Na vile anasema, yani yule binti ni mwepesi kama maharage ya Mbeya. Maharage ya Mbeya yakoje? Ni maji mara moja tu yameiva. Yaani utumii muda mrefu. Wewe washa jiko na mkaa wako, weka maji mara moja, maharage ya Mbeya yanafanyaje? Kwa hiyo mabinti wa leo wengi, yaani wamekuwa kama maharage ya Mbeya. Yaani uhangaiki kwa ndani mistari. Unafika tu bwana, nimekupenda, moja mbili tatu, siku hiyo hiyo
umeshakubaliwa, umeitwa baby, umeitwa sweetheart. Yale majina yote yale yote umeshaomba divorce. Malaika bati la mwana. Lakini tai anatoa mitihani, hataki madume mavivu. Lakini leo unakuta wadada wanaona wote wavivu, hakuna mwenye njozi, hakuna mwenye mipango. Wanapokuwa wamempeleka huyu tai kijana anaenda kufunzwa, kufunzwa ukakamavu na ujasiri, yule tai anapelekwa kwenye mapango, kwenye mawe makubwa. Wanapofika pale, wale tai wengine, ndugu zake, hao si ni wazazi wake madume hayo, wanaanza kumnyonyoa yule tai manyoya yake, wananyonyoa manyoya yake. Wananyonyoa manyoya yake na yeye anatoa yale makucha yake, anatoka meno yake, makucha yote yanatoka, anavuja damu mwili mzima. Yule tai ananyonyolewa manyoya yote ambayo hataweza tena kuruka. Akishanyonyolewa manyoya yote anabaki kwenye mapango au kwenye mawe. Hawezi kuruka, hawezi kutafuta chakula. Kwa hiyo tai anakaa kwa siku 21. Manyoya yake yanatokeza mengine, makucha mengine tena yanatokeza. Baada ya hayo makucha na hayo manyoya na hizo mbao kurudi tena, wanakuja baada ya siku 21 au 20. Wanapomkuta yule tai manyoya yake yamenyonyoka, amefunga siku 21. Wanapofika pale mkuta yule tai amejiandaa kupelekwa kwa ajili ya mitihani. Wanasubiri wakati wanapoona upepo wa kimbungo unakuja, wanamwambia kijana wetu, tumekukuza, tumekufundisha, tunaomba ingia ufesi wa upepo, ingia katikati ya huo upepo, ingia, hakikisha ya kwamba mabawa yako hayavunjiki. Mwanamke unaelewa? Anasema ndio. Sasa upepo ukikaribia, nenda kwa uvae huo upepo. Yaani upepo unakuja kwa hivi, yanatokea huko, aingie ndani ya upepo. Ule upepo usivunje mabawa yako. Yeye akakaze mabawa aje atakapotokeza juu. Kwa yule tai anapokuwa amekuja, yule pepo unakuja ukimbunga, unapokuwa ukizungusha, yule tai anaingia ndani ya ile upepo, yule pepo unapozungusha mabawa yake, yeye tai anayakaza, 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 ule upepo utamzungusha, baadaye utamrusha juu. Tai anapotoka, mabawa yake yakiwa hayajavunjika, anapiga kelele ya ushindi. Anapopiga kelele, ndugu zake na tai wengine walioko hapo wanashangilia kwamba kijana wetu amekuwa ni shupavu, anaweza sasa kusimamia familia yake. Bwana anasema Isaya 40:29 hadi 31. Soma hapo, tunapenda kuomba. Biblia inasema. Biblia inasema huwapa nguvu wazimiao. Anasema anawapa nguvu wazimiao. Huongezea nguvu wasiye kuwa na uwezo. Anamuongezea nguvu wasiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka. Anasema hata vijana wakizimia wakachoka na changamoto za maisha haya. Na vijana wanaume wataanguka. Na vijana wanaume wataanguka. Bali. Anasema bali. Bali wao mngoja wa Bwana. Wao wanaomngoja Bwana. Watapata nguvu mpya. Anasema watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Anasema hizo nguvu mpya ambazo tai ana restart, anaanza upya kwa kupata manyoya mapya, kwa kupata nguvu mpya. Anasema ya kwamba hao watapata nguvu mpya, watapaa kama tai. Watakimbia. Anasema watakimbia. Wala hawatachoka. Wala hawatachoka. Watakwenda kwa miguu. Wataenda kwa miguu. Wala hawatazimia. Anasema wataenda kwa miguu lakini hawatazimia. Amen. Hao wanaofanyaje? Wao wangoja Bwana. Katikati ya ukimya wa maisha unayopitia, katikati ya mambo yaliyoharibika, ndugu zangu, inawezekana Bwana amekupeleka kwenye pango, kwenye mawe kama tai. Anatamani akutengeneze. Utakapotoka waliokucheka ya kwamba huyo anajaza choo tu, wamshangae Bwana akimpatia mwana. Inawezekana Bwana amekupitisha kwenye maisha fulani ni magumu. Ni kweli hata washirika wenzako wamekusema, hata waumini wako wamekusema, usife moyo katikati ya ukimya wa maisha, ngoje Bwana. Nyakati zinakuja, hutakuwa kuomboleza tena. Hiyo biashara iliyoharibika, wakati wa Bwana unakuja. Hiyo ndoa iliyoharibika, hata majirani wanatamani muachane, ninakwambia habari njema ni kwamba wakati unakuja, endelea kumngoja Bwana, maana nyakati za kuomboleza zinaenda kukoma kwa jina la Yesu. Bwana anatamani tutengeneze njia zetu, ili yale yasiyowezekana akatupatie ushindi kwa damu ya Yesu. Wanamwambia Yesu jioni ya leo,
Natamani kwa neema zako unipatie nguvu kama za tai. Watu wengine wanapokuwa wakilia hali ni mbaya, wanapokuwa wakihangaika na magonjwa ya kutisha, wanapoingia katika ndoa za ushoga, ndoa za jinsia moja, natamani Mungu nisaidie nikabaki kuwa mwaminifu, niwe mikononi mwako Baba, nipatie ushindi jioni ya leo. Wanamwambia Yesu, natamani utembee pamoja naye. Licha ya magumu ndani ya familia yangu, licha ya magumu ndani ya dunia hii, natamani Yesu simame upande wangu. Wanaomwambia Yesu yuko pamoja nami jioni ya leo, wapige hatua, sogea hapa mbele, napenda kuomba. Njia ni huniongoza, Yesu wa Mwokozi, rehema atapunguza milele kiongozi. Bika kinanda sikusiki. Ninakujua. Mama anaweza kumsahau mtoto wake anayenyonya, lakini mimi siwezi kukusahau. Anayejua mambo yako. Katikati ya ukimya ya mama ambaye unaona hayaendi, hayajafunguka, yuko Mungu anayeweza kuingilia kati. Katikati ya mazito, katikati ya changamoto ngumu za maisha, katikati ya magonjwa ya corona, yuko Mungu anayeweza kukukinga. Katikati ya ukimya maisha, endelea kumngoja Bwana. Anaweza kukushindia. Anaweza kukupatia ushindi. Maana aliyoshindia wengi, kama aliweza kumponya dada huyo, anaweza kukuponya hata wewe. Anatamani arejeshe nguvu zako tena upya, ili yale yasiyowezekana ayafanye yawezekane. Napenda kuomba, mpe Yesu maisha yako. Yeye peke yake anaweza kukushindia. Pastor, karibu. Hujabatizwa
na huko mahali hapa jioni ya leo. Wakati ambapo maisha nadhani kwamba ni marefu mno, ndipo wengi walipopoteza maisha bila kujiandaa. Wakati ambapo nadhani maisha yana faida mno, ndipo ajali inapotokea maisha yako yanakoma. Na kwa kweli kama kuna msiba unaouma, ni msiba kwa mjomba wako yule mpagani atakayekufa bila kupokea Yesu. Maana tumaini la kumuona halipo. Kama kuna msiba unauma, ni msiba wa yule baba yako ambaye anaendelea kuwa mpagani hata leo, hana Yesu kwenye maisha yake. Lakini kama kuna msiba unauma, ni msiba wako mwenyewe unaendelea kukawia jioni ya leo, wakati Yesu anakuita utoe maisha kwake iwe na haki ya uzima wa milele. Nafahamu hujabatizwa na uko mahali hapa, sogea mbele katika mikutano hii, Bwana akupokee. Na katika mikutano hii uanze maisha mapya na Yesu. Amen. Sogea mbele sasa, tunapokwenda kuomba, kabisa maisha yako kwa Yesu, maana hatufahamu ni saa ngapi, ni lini, ni wapi maisha yetu yatakoma. Sogea mbele tunapokwenda kuomba. Umepigwa na maisha ya dunia, ndoa imesumbua, umri umeenda, wachawi wamekusumbua, kabisa maisha yako kwa Yesu, piga hatua mbele sasa. Piga hatua mbele tunapokwenda kuomba. Sogea mbele tunapokwenda kuomba. Hao wanaogopa, hawana mbingu ya kukupeleka, wanatumia pumzi kama ya kwako, watakufa kama wewe. Sogea tunapokwenda kuomba. Usiogope, piga tu njoo kwa Yesu. Natumaini tukuombee baraka jioni ya leo. Jioni uliyetoa maisha yako kwa Yesu, utaweza kubatizwa. Mkutano hii ni kwa ajili yako, piga tu. Natumaini tukuombee jioni ya leo. Njoo, piga tu. Piga tu njoo. Sogea, sogea. Usiogope. Piga tu. Bwana kubariki. Barikiwe dada, Bwana kubariki. Sogea, usiogope, piga tu. Ni wakati wako, mpe Yesu maisha. Sogea mbele, piga tu njoo. Piga tu, sogea kwa Yesu. Ni masaa haya tu yaliyokubalika na Biblia, toa maisha yako kwa Yesu. Piga tu njoo kwa Yesu. Bwana kubariki dada, Bwana kubariki sana. Bwana kubariki. Piga tu njoo kwa Yesu. Piga tu, Bwana kubariki dada. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Piga hatua, toa maisha kwa Yesu. Piga hatua njoo kwa Yesu. Usiogope. Unaoogopa hawana mbingu ya kukupeleka. Piga tu njoo kwa Yesu. Bwana kubariki. Sogea. Njoo kwa Yesu. Ni Yesu anayekuita jioni ya leo. Sogea, sogea. Una garantia maisha yako. Sogea, piga hatua njoo kwa Yesu. Binti usiogope chochote. Njoo, piga hatua. Njoo kwa Yesu. Mwenzako amejitoa. Unaogopa nini? Njoo. Tamani tukuombee baraka jioni ya leo. Toa maisha kwa Yesu. Kama unaogopa mwambie jirani yako kushike mkono njoo. Tunakusubiri wewe utapenda kuomba. Sogea. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Njoo piga hatua. Njoni piga hatua njoo kwa Yesu. Kama unaogopa mwambie yule kushike mkono njoo, njoo. Njoni njoo piga hatua njoo. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Sogea. Njoo kwa Yesu. Piga hatua njoo kwa Yesu. Ni sauti ya Yesu tu inaweza kujirudia kukuita mara nyingi. Maana najua dunia hii haiko salama. Anatuita jioni leo, piga tu. Usiogope, njoo kwa Yesu. Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki. Bwana kubariki rafiki yangu, Bwana kubariki. Toa maisha kwa Yesu. Sio muda wa kujivuta. Bwana bariki vijana, Bwana bariki sana. Piga tu njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Bwana bariki, Bwana bariki. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki sana. Kama kuna mwingine ni muda wako na kusubiri, piga tu njoo. Pokea wewe. Njoo kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Yote kwa Yesu. Piga tu wimbo unapomaliza kuimba, tunaenda kuomba. Tunakusubiri wewe unayekawia huko nyumbani, huko barabarani hapo. Sogea, piga tu. Yatoe maisha yako kwa Yesu. Ya kesho ya kesho. Kama kuna mmoja amesalia, napenda kuomba, unaweza kunyosha mkono. Tamani kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Inawezekana unaogopa. Tunapokuwa tunaomba, kama ni shauku yako, yatoe maisha yako kwa Yesu.
Bwana bariki mliotoa maisha yenu kwa Yesu. Wamsifuo mlio ufanya, unafanya na watu ambao wameona nini Mungu amefanya kwa ajili yao, ambao hawakuogopa maisha ya watu. Tunakwenda kuomba jioni ya leo, tamani Bwana atende kitu kwa ajili ya maisha yako. Naweza kama ni ugonjwa umekuja nao, umekusumbua siku nyingi, huna amani. Lakini naweza kama ni ndoa yako imekuwa ni kichomi sana katika mikutano mingi. Mwambie Jehova anapopita mtangaza baraka kwa watoto wake, ukakutane na neema yake na maisha yako yakabadilike. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, jina lako takatifu sana litukuzwe tena jioni ya leo. Asante kwa ajili ya kutano hili kubwa na watoto wako wa kiume na wa kike ambao umekuja mbele zako kuyatoa maisha yao. Asante kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikiwa katikati yao kuna mgonjwa, magonjwa yakakimbie kwa jina la Yesu. Aliyesumbuliwa na nguvu za giza, mapepo na mashetani ya kila namna, jioni ya leo mapepo haya nafasi tu. Amen. Rehema zako za ajabu zifunike maisha ya watoto wako waliosimama mbele kwa ujasiri mkubwa, wakiutangazia ulimwengu ya kwamba maisha ya dunia yamekoma kwao, na Jehova unalipo kwenye maisha yao. Lakini yuko mama mmoja katika kutano hili amekuja, maana ndoa yake imekuwa ni kichomi. Katika mikutano hii tangaza neema kwa mama huyo. Amina. Lakini yuko baba mmoja, mambo ya familia yake hayaendi, kwenye malezi ya watoto ni changamoto. Uliyetupatia ndoa, uliyetupatia watoto, uliyetupatia familia, leta rehema kwenye maisha yetu. Lakini wako mabinti wameomba vya kutosha, wamefunga, wanatamani kupata wenzo wa maisha yao. Mikutano hii Jehova inapomalizika, iache alama kubwa kwenye maisha ya watoto. Amen. Rehema zako za ajabu zitendeke na kuonekana kwenye maisha ya watu wote. Atakayekanyaga viwanja hivi kwa imani, shida zake zikakimbie. Rehema zako ewe Bwana zikamfunike. Amen. Neema yako itoshe. Mtumishi wako anapotamka baraka kwa watoto wako jioni ya leo, sikia kuomba kwetu kwa jina la Yesu. Amen. Yehova Mungu wa milele, nyumbani mbinguni kuna furaha sana kwa ajili ya vijana, watu wazima waliotoa maisha yao kwako. Waliposikia sauti yako ya upole ikiita juu yao, wameona ni heri kukimbilia mikononi mwa Yesu, maana kwake kuna rehema na msamaha. Baba, naweka mikononi mwako ukawabariki. Kama kuna yote anaumwa kupitia maombi ya jioni ya leo na uamuzi leo ufanye, magonjwa yakakimbia na kupona kwa jina la Yesu. Kama kuna mwingine inawezekana yuko katika kutano hili, alikuwa anaogopa lakini shauku yake naye anatamani kuyatoa maisha yake kwako. Baba, natamani tunapoendelea kuomba nyoshe mkono wake, tumombe baraka. Yeyote aliyekuwa amepata hofu lakini ndani ya ombi hili anatamani kunyoosha mkono wake, kumwambia Yesu na mimi nayatoa maisha yangu, nyoosha sasa tunapokuwa tukiendelea kuomba. Baba milele, bariki huyo, bariki na huyo pia. Wabariki watoto wako. Hao walionyosha vidole vyao wapokee thawabu. Ninaombea kutano hili baraka kwa jina la Yesu. Ninaombea wageni wote waliokuja wabarikiwe. Vijana kutoka Tandale tunaombea baraka kwa jina la Yesu. Kwa huduma yao kwa wakumbuke wao na familia zao. Ambao hawajaoa, Baba kawapatie wachumba. Mabinti waliofikia wakati wa kuoa wameiva kabisa, wako tayari kuolewa. Yesu wapelekee vijana waaminifu. Mwaka unaokuja ni wa kwao, ndoa zikafungwe Tandale. Naombea wakazi wa Msisi Libii wabariki. Shughuli zao, biashara wanazozifanya, ninawatamkia baraka kwa jina la Yesu. Tuma ulete asiharibu tena biashara zao. Wabariki wao na watoto wao. Bariki hata uongozi wa serikali za mtaa, uongozi wa kijiji na eneo hili. Baba mbinguni, bariki hata taifa letu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana atubariki.